Dacă nu se vede 2 metri la foa. Vomi un aici, un abandonat lui, joc de mic în aici. Cam au cum în dunia, pa echi în mine, pa cam în dunia. Cam au cum mi-a mungu, pa echi în mine, pa mi-a mungu. Azi ești seminarie tu, ești cu forti pieși, mama. Tu pa echi în mine, mungu. Tu pa echi în mine, sauzi, mi-a mungu. Așa, în timp de viață, în madurie, pisi cu toți și cu volontaria. Amen. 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 Cam adună foarte bine. În Biblie, una cuia pa mama, bine cu acea nașa. Pale walifanya vitu vya kushangaisha. Pale walifanya ma miracle. Prenons le cas de Deborah. Huyu Deborah, tutampata mwishi chapitre 4 verset 7. Na tutasoma mwishi cha matamani. Asema huyu mtu wa Deborah alikuwa juge mu Israel. Sasa huyu mtu wa Deborah ba Israel kwa wakati wanaanza kusufri. Huyu mtu Sidera wakati anaanza kuteswa hapa bantu. Asema barenda kumufuata Deborah. Alors Deborah aranza kuikala wapi? Bari mufuata Deborah alikuwa eko nekala chini ya mti. Mwisho kutumanga bali fasi. Deborah alikuwa nekala chini ya mti. Ni mti kani? Ile Deborah alikuwa ishakuikala. Asema inakuwa ni mti ya ngazi. Wewe mama unekala ka fasi kani? Chuba tubangalia kusema hapa mambo inanipitia vitu vinanitrouble nimfuate huyu mama kwa ile fosha shakuikala jua nikabulie kwa solution jua huyu mama nionyeshe kuna muna ya kwenda unaikala kwa shakuikala fashikani nasema huyu mtu wa Deora alikuwa ikala chini ya mti angaji tukiingia bien en profondeur hii mti angaji inakuwa kitu kimoja cha mafaa zaidi inakuwa kitu kimoja cha lazima. Amen, amen, amen. Inalomba mtamainie na mwe kuikala chini ya mti angaji. Amen, amen. Mti angaji. Mnajua bila nafasi yako. Mti angaji inakuwa inatukabura kisheria. Mama mnyumba atalewa kifiakio, anatosha kuchafu, juu mgeni akiingie akute mnyumba huko na meremeta. Parcel iko na meremeta kupitia mti angaji ile natutoshea kisheria. Amen, amen. Amen. Asema kama tunafuata bien, hii mti angaji tena natukabura matunda. Amen. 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 Utabeba tena matunda unakulia. Wewe mama ushikala fashi gani? Chupa mtu bakikue bezo na tunda, bakue koko bakabure tunda. Amen. Amen. Amen ba mama. Amen. Kama tunafuata bien tena, hii mti angaji ikuleta tukabura tena mafuta. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ile mafuta inakuwa option. Amen. Amen. Asema hii mafuta inakuwa tena option. Kama unakuwa mpembeni, unakula chini ya mti angaji, utapata upanga. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Asema ikala chini ya mti. Amen. Kama tunaangalia bien, hii mti angaji. Mwi kazimishi ndio kama mmoja unakaa mti angaji. Mwi kaje mti angaji. Asema ni kitu kimoya. Kiko cha valeur. Kiko cha faida. Mais pas pour qui pas d'atout, puis comme vous. Et dans le monde, oui, maman, ou qui est quoi, n'a une mouche engagée. T'es un camarade, une fois d'avis, mouche engagée. Si la chica, mouche engagée, c'est ma, mais j'ai dit à qui, je n'ai pas de fondation, je n'ai pas de pomoque. Je n'ai pas de fondation, je clôture le pomoque. C'est ma, mais j'ai dit qu'il est là, tu y es une kunoloka, y es une kweneana. Kwa na ile ministere ya mushi angaji. Amen, amen. Amen, amen. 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 Zima, kuya na ile ministere. Mutumishi mwa kanyambia kasema, kunekalaka batumishi wengine, kunekalaka baminifu wengine, beko na ministere ya kibwawa. Muna kwa ministere ya kibwawa. Upige mbele mikono juu ya leo. Kinatambala voisin jona za kulia kiboko. Amen. Amen, amen. Hata tushikwe na ile mifolo ya mti ya kimwabwa. Kama ushakubakia kwa mikulu ya Mungu, kama ushakubakia kwa mikulu ya Yesu, asio utakuwa paka fuashi moyo. Amen. Wakati Mungu atakubariki, mafuri inatoka. Mafuri inatoka. Paka pale beko pale. Beko nenda nakuya na banabarikiwa. Amen. Amen. Na bana kusikia baraka yako voisin ni karibuni. Amen. Amen. Mimi kama mungu atusema sema ni choyo.
atusema sema ni injustice. Mekao unapata ni mimi. Unakula na ule pembeni hapo na unjua unakabora na wakuni. Hapana uwapa shikulia, meunika kujionyesha mbele mzuri kule. Ila ina bien. Amen, amen. Amen. Asema, wakupanda ni mwingine, maflori natoka pali. Petete hui mtu mwenimachi, alarozeni kwa rozeni. Mevuazeni, kama ni wakupali. Ashita kusinyarina, kusinyarina, sema, kibo kia kibo munga. Mm. Amen. Amen. Asema, kulo teswe, kulo rufumi. Petete roza na kulobana bakwenda kwa rozeni. Petete roza na kulobana bakwenda kupari. Mevuazeni wako, juwa nenda kula kile kibo kia. Ile ministeri ya vile, tunayikataa. Amen. Amen, amen. Asema inalomba. Juu ule kama anakula kiboke, ashitakuwa kuleta tambeko. Yata beneficie. Ana beneficie free, ana beneficie na mbeko yenyewe. Atayotesha mwaka kesho. Mesata wewe mwenye mwimaji, unakuya unafanya nini? Uko unahangaika. Tunakata na ile mambo. Amen. Pale tunasema inalomba kubakia kumikulu ya Mungu. Mm. Inalomba kubakia yako kumikulu ya mtumishi wewe anakuwa na fazi hapa. Mm. Amen, amen. Amen. Eske mama wa nguvu pepo hapo. Amen. Eske mama wa nguvu. Tema mzuri bamba mduku temu mwenyewe.